Namba si mpenzi mtazamaji wa kituo chako namba moja cha Sam TV. Hiyo ni mshike ya moja kwa moja ambayo imeweza kutokea upande wa Machakos Manzoni, mahala ambapo muungano wa Azimio Moja wa Kenya uliweza kuitisha mkutano wao wa wabunge wote kuweza kutathmini na kuweza kuokoa meli ya Azimio Moja wa Kenya, aswa baada ya kuweza kuonekana kwamba baadhi ya wabunge wameanza kugura muungano wa Azimio Moja wa Kenya, aswa chama cha ODM, na kuweza kuingia kwenye serikali kuu. Hii inakuja baada ya wabunge 9 kutokea maeneo ya Nyanza, aswa chama cha ODM, kuweza kupatana naye Rais William Samoei Ruto wakiongozwa naye anayefahamika kama Jalang'a mkipenda Felix Odiwori, ambaye sasa hivi ukiweza kuangalia hapo hivyo ameweza kufurushwa na kuweza kuambiwa lazima aweze kuomba msamaha kabla hajaweza kuingia kwenye chumba ambapo walikuwa wanafanyia mkutano. Hata hivyo, bwana Jalang'a aliweza kusema kwamba hawezi akaomba mwanaume msamaha kwa kuweza kupatana naye Rais William Samoei Ruto. Je, maoni yako ni yapi?